na zielekeza hospitali zote za serikali kujiandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kuwapokea wagonjwa wengi zaidi ambao watashindwa kupata huduma katika vituo binafsi na kuwahudumia kwa weledi wa hali ya juu hasa katika kipindi hiki. Na kwenye hili ndugu zangu, nimshukuru sana mkurugenzi wa mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Janabi. Muhimbili wataanzisha kliniki za jioni mpaka saa 4 usiku. Hakuna Mtanzania atakosa huduma kwa sababu ya suala hili. Kwa sababu kwanza serikali imewekeza vya kutosha kwenye miundombinu ya kutoa huduma. Tumewekeza kwenye vifaa tiba kama CT scan tunazo mpaka hapa Lindi ipo, kama ni MRI tunazo, kama ni X-ray tunazo, kama wataalamu tunao. Na nyewe wenyewe waandishi wa habari, unajua saa nyingine wala hatutaki kusema vibaya. Nyewe wote mnajua. Hata huko binafsi mgonjwa akishakuwa wanamchukua mgonjwa, yuko tepe tepe wanampa rufaa Muhimbili. Ameshakuwa tepe tepe. Washamaliza hela yake, anakwenda Muhimbili. Kwa hiyo nazielekeza hospitali zote za serikali kuandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kupokea wagonjwa wa ziada. Mganga mfawidhi wa Sokoine huko hapa. Kwa hiyo andaa kliniki za jioni. Kama kuna wagonjwa walikuwa wanaenda private, lakini huko mikoani nimeambiwa hakuna shida. Kwa hiyo jiandae. Jiandae na mtoe